wadau, mambo vipi? Karibuni kwenye channel yangu. Kama ni mara ya kwanza kuiona channel hii, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, like na kushare video hii. Leo nimepata fursa ya kutembelea kituo kipya cha mabasi ya mikoani na nchi jirani kilichopo maeneo ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Kilichopewa jina la hayati John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia Machi 17 mwaka huu 2021. Ujenzi wa kituo hiki umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania na ujenzi wake umechukua miaka mitatu tu. Kabla hatujaanza kukiangalia kituo kwa ukaribu zaidi, ni vyema nikurudishe nyuma kidogo kuhusu historia ya vituo vya mabasi ya mikoani na nchi jirani hapa jijini Dar es Salaam. Kabla ya mwaka 1999 kilipoanzishwa kituo kikuu cha mabasi Ubungo, palikuwepo vituo vidogo vidogo vilivyotapakaa maeneo tofauti katikati ya jiji. Kimoja wapo kilikuwa maeneo ya Kisutu. Ya wadau, nipo katikati ya jiji hapa, maeneo ya Kisutu kama unavyoona. Eneo hili ndio inasemekana kwamba kabla ya Ubungo, eneo hili ndio mabasi yalikuwa yanaanzia hapa katikati ya jiji. Na kama unavyoona kwamba kutokana na maendeleo na watu kuwa wengi katika jiji la Dar es Salaam, yani isingewezekana eneo hili kuendelea kuwa na kituo cha mabasi. Ndio maana waliamua kuhamisha na kupeleka Ubungo. Wadau, niko eneo la Kisutu hapa. Na kama unavyojua mimi siwezi kuwatendea haki. Nimekutana na wenyeji wa jiji la Dar es Salaam ambao wanaweza katuambia kuhusiana na historia ya stand hii hapa ya Kisutu na ni mabasi ya kwenda wapi yalikuwa yanapatikana hapa. Brother, karibu sana. Labda unaweza ukajitambulisha ni nani na mimi naitwa Donatus Kagambo. Ndio. Hii ilikuwa ni stand ya mabasi ya kwenda Arusha na Moshi. Ndio, ndio. Na Lindi Mtwara. Aha, Arusha wakati, na wakati huo. Wakati huo. Kwa Arusha Moshi Lindi Mtwara. Umesema eneo la Mnazi Mmoja ilikuwa inapatikana mabasi ya kwenda wapi? Kwenda Iringa, Mbeya na Tanga. Na Tanga. Kwa Mnazi Mmoja, Iringa, Mbeya na Tanga. Ndio. Brother, tunakushukuru sana. Watu wakija hapa labda wanaweza kukupataje? Labda unafanya shughuli gani hapa? Mimi ni dereva taxi. Aha, dereva taxi. Aha. Kwa hiyo wakija hapa wakutafute kwa jina gani umesema? Jina la Dona. Dona. Asante sana mdau. Asante. Brother, karibu, unaweza kutuambia unaitwa nani? Mimi naitwa Charles Farito. Ndio, ni mwenyeji wa hapa Kisutu. Ni mwenyeji sana. Vipi hapa wanasema kwamba kituo cha mabasi ya kwenda mikoani kilikuwa hapa Kisutu, ni kweli? Kweli mabasi yalikuwa hapa yakienda hata Mtwara, Arusha. Anaenda zamani anapita hadi kwenda Mara kupitia Arusha. Mbeya, magari ya Mbeya yalikuwepo. Ndio. Asante sana. Kwa hiyo wewe hapo unajishughulisha na nini, labda kama wadau watakuja kuona? Mimi hapa ni mchonga mihuri maarufu kwa miaka mingi hapa. Miaka mingi. Haina shida brother. Tunashukuru sana. Asante sana. Ukitembea mita kadhaa kutoka Kisutu utafika eneo la Mnazi Mmoja. Hapa pia palikuwa kituo cha mabasi yaendayo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na Tanga. Ya wadau, eneo jingine ambalo lilikuwa ni kituo cha mabasi hapa katikati ya jiji ni hapa eneo la Mnazi Mmoja. Kwa hiyo inasemekana kabla ya kituo cha mabasi cha Ubungo, basi mabasi ya kwenda Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Songea yalikuwa yanaanza safari zake katika eneo hili hapa la Mnazi Mmoja. Mnamo mwaka 1999 kituo cha mabasi Ubungo kilianzishwa. Eneo la Ubungo lilipendekezwa kwa sababu liko katikati. Wasafiri kutoka viunga mbalimbali vya jiji wanaweza kufika Ubungo kwa haraka zaidi. Wadau, kwa zaidi ya miaka 22, eneo hili lilifahamika kama Ubungo Basi Terminal. Hivi ndivyo
linavyoonekana kwa sasa. Kituo kinabomolewa na naona ujenzi wa mradi mwingine unaendelea hapa. Sijui wanajenga nini, ila mimi ningependekeza eneo hili lingebaki kama open space. Wajenge garden moja matata sana, waweke swimming pool kama Uhuru Park pale Nairobi, pawe na mabenchi ya kupumzika na free internet au wifi. Au mdau wewe unasemaje? Ya wadau, unaweza ukadhani kwamba Dar es Salaam hapa ni Ubungo tu, kituo cha Ubungo au kituo cha Magufuli kule Mbezi ndio magari yanaanzia. Sio kweli. Kwa hiyo kuna magari mengine ambayo yanaanzia safari zake hapa Shekilango. Baada ya kuangalia historia ya vituo vya mabasi hapa jijini Dar es Salaam, sasa tuelekee Mbezi Luis, palipo kituo kipya. Unaweza kufika kwa kupanda mwendokasi hadi Kimara, then utaunganisha mwendokasi nyingine hadi kituo cha daladala Mbezi. Kwa daladala utapanda zinazoelekea Mbezi. Ukifika kituoni utakiona kituo kipya upande wa pili wa barabara. Kituo hiki kina majengo makuu mawili. Moja ni kwa ajili ya utawala na jingine ni kwa ajili ya abiria. Jengo la utawala lina ofisi za serikali kama vile polisi, uhamiaji na TRA. Kuna maduka ya watu binafsi pia, kuna zahanati na kadhalika. Hapa ni ndani ya kituo. Unapaswa kuonyesha tiketi yako uingiapo. Kama huna tiketi, basi utalipa shilingi 300 mlangoni. Hivi ndivyo sehemu ya kupandia mabasi inavyoonekana. Kituo hiki kina uwezo wa kuhudumia mabasi 3500 kwa siku na abiria zaidi ya 200,000 na 1040 kwa siku. Hili ni eneo la kuegesha mabasi. Kituo hiki kina uwezo wa kuegesha mabasi 1000 kwa wakati mmoja. Maegesho ya magari madogo madogo ya watu binafsi pia ni ya kutosha. Zaidi ya magari 280 yanaweza kupaki kwa wakati mmoja bila wasiwasi. Kuna maeneo maalum ya kupaki bajaji na bodaboda pia. Hili eneo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, alimaarufu kwa jina la machinga, pamoja na mama au babalishe. Kama upo kwenye budget, basi unaweza kuja kujipatia chakula safi kabisa hapa kwa bei nafuu. Mimi nimepata ugali, samaki, mboga mboga na maharage kwa shilingi 2000 tu. Baada ya kupata msosi, turejee ndani kuangalia jengo la abiria lilivyo. Hivi ndivyo eneo la kupandia basi lako linavyoonekana. Kama unavyoona, kuna msongamano wa machinga hapa. Jambo hili binafsi sijalipenda. Wamachinga ni wadau wenzetu wanaojitafutia riziki zao, lakini wanapaswa kuondolewa hapa na kukaa maeneo maalum waliotengewa. Kituo hiki ni cha kimataifa wadau. Kinatakiwa kuonekana cha kimataifa vile vile. Hivi ndivyo eneo la chini katika jengo la abiria linavyoonekana. Kuna maeneo ya kushusha na kupakia abiria. Huu mlango, huu ni mlango mkuu wa kuingilia mabasi. Dau, niko kituoni hapa, nimekutana na mdau hapa, kijana mwenzetu mjasiriamali. Labda nimuulize mali matatu.
kituo anakionaje? Mimi naitwa Kinyamagende, yani maarufu sana kwa mtasiri hapa Stendi. Ah. Vipi kituo unakionaje mwanangu? Ndio bwana, nakushukuru kwa vizuri kabisa, kina mambo ya kisasa kabisa. Yaani kama ndipo nje. Kweli kabisa. Eh, kabisa. Kwa hiyo labda watu wakija hapo wakitaka kupata huduma yako wanaweza kukupataje? Mimi hapa nipata wale maarufu sana kwa sababu natafuta dogo CD hapa, hata mtoto mdogo. Hata kichaa au chokolaa. Anakonesha nilipo. Aisee, tunashukuru sana bwana. Tunakutakia kila laheri kwenye kazi yako. Na wewe pia na kazi zenu. Asante sana. Haya mzee. Hivi ndivyo jengo la abiria linavyoonekana kwa nje. Wadau, linapendeza, halijapendeza. Linapendeza watu hoyo. Hatari sana wadau. Wadau, kwa sasa tupo ghorofa ya kwanza katika jengo hili la abiria. Sehemu hii ni maalum kwa abiria kupumzika na kusubiri muda wao wa kuondoka, au kwa abiria waliowasili wanasubiri ndugu zao kuja kuwachukua. Kama unavyoona ni pazuri sana. Viti vya kutosha kukaa, sakafu inang'ara sana. Huduma za kibenki kwa njia ya simu zinapatikana pamoja na vinywaji na mahitaji madogo madogo ya chakula. Kwa sasa eneo hili linatumika pia kama sehemu ya kukatia tiketi kwa muda. Maajenti mbalimbali wa makampuni ya mabasi wapo hapa. Huduma za choo zinapatikana pia kwa shilingi 200 tu. Hivi ndivyo kituo kinavyoonekana ukiwa ghorofa ya kwanza. Jengo la utawala lile pale. Sehemu ya kupakia na kushusha abiria. Upande huu kuna sehemu ya kuegesha magari kama inavyoonekana, na kwa mbele unaweza kuliona banda la mamalishe au babalishe linaonekana vizuri kabisa. Ya wadau, nipo hapa kwenye kituo cha mabasi kipya cha Magufuli, na uzuri wa bahati nimekutana na mdau hapa, anaweza katuambia ni nani, labda anafanya shughuli gani na anaonaje kituo hiki. Sasa karibu bwana. Kwa majina naitwa Amri Abdalla. Ndio. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Classic Coach, SR Classic Coach. Ndio inayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kupenda nchi za jirani. Kwa hiyo unasemaje kuhusiana hiki kituo kipya cha Magufuli? Kituo kipo vizuri. Mm. Ya, ni kituo bora. Mm. Mazingira yake mazuri. Ndio. Wadau, hapa tupo ghorofa ya pili kama inavyoonekana. Eneo hili litakuwa maalum kwa ajili ya makampuni ya mabasi kuweka ofisi zao za kuuzia tiketi. Kama linavyoonekana ni eneo la kutosha na linapendeza kweli kweli. Hivi ndivyo kituo kinavyoonekana kutokea ghorofa ya pili. Wadau, hivi ndivyo ghorofa ya tatu inavyoonekana. Hakuna shughuli yoyote inayoendelea hapa kwa sasa. Kuna eneo limewekwa kwa muda kwa ajili ya watu kufanya ibada. Feeling ninayopata hapa ni kama nipo uwanja wa ndege na sio kituo cha basi. Kwa kweli, hongera serikali yetu kwa kazi nzuri mliofanya. Pumzika kwa amani John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya, wadau, hiki kituo ni kizuri sana, yani ni kikali mno. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa Johannesburg, South Africa, na nilikuwa nasafiri kwa basi kutoka pale Park Station kwenda Harare, Zimbabwe. Kwa nilipofika pale kituoni, kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu niliona ni kituo kikali, kituo kizuri. Nikasema kwamba natamani kituo hiki kiwe nchini kwetu kwa jinsi kilivyokuwa kizuri. Lakini naona serikali imesikia kilio chetu Tanzania,
na kutujengea kwa kweli kituo kizuri sana. Naweza nikasema kwamba hiki kwa Kiingereza wanasema world class. Kwa hiyo naweza nikasema hiki ni kituo kikali kabisa. Naweza kusema mmoja wapo wa vituo vikali kabisa barani Afrika. Nimefurahia tu hii hapa ya kituo hiki cha hapa Mezi Luis alimaarufu kwa jina la kituo cha Magufuli. Wito wangu kwa Tanzania, serikali imetimiza wajibu wake kujengea kituo cha kisasa kabisa kizuri, na sisi tutimize wajibu wetu kwa kukitunza kituo hiki hapa, kutumia vizuri miundombinu hii hapa, ili kwamba angalau kituo hiki kikae kwa muda mrefu kidogo. Asanteni na kwaherini kutoka hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam.